cha darasa letu. Tuko katika mwezi wa Shaaban. Mwezi wa Shaaban tumezungumza sana katika durusi zilizotangulia namna ya kupokea mwezi wa Ramadhani tukiwa katika mwezi wa Shaaban. Leo inshallah nataka tuzungumze pia bashairu Shaaban. Bishara njema zilizoko katika mwezi wa Shaaban. Kuna nini? Al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani katika kitabu chake cha Fathul Bari Sharh Sahih al-Bukhari, wakati anazungumzia mwezi wa Shaaban alitaja kwa nini umeitwa Shaaban. Akasema Shaaban umeitwa Shaaban kwa sababu ni mwezi ambao watu wanatawanyika ndani yake. Watu wanatawanyika ndani yake, na wanatawanyika kwa sababu mbili, na zote ni sahihi. Sababu ya kwanza, mwezi wa Shaaban uko kabla ya Rajab, ambayo Rajab ni mwezi mtukufu katika miezi minne mitukufu. Kwa hiyo katika enzi za jahiliya watu walikuwa mwezi wa Rajab wanautukuza kwa kusimamisha vita vya aina yoyote, mpaka safari ambazo hazina ulazima walikuwa wanatulia majumbani mpaka mwezi uishi. Mwezi ukiisha, mantiki ni kwamba lazima watu waende kwenye nini? Waende kwenye fantasy. Kwa hiyo fantasy zao zilikuwa ziko katika hali mbili. Hali ya kwanza kwenda kuvamia na kuingia katika vita, na fantasy ya pili ni kwenda kukusanya maji yatakayowatosha katika kipindi cha Ramadhan. Ramadhan ni al-harru shadid, ni joto kali. Kwa hiyo baada ya Shaaban inakuja Ramadhani. Kwa hiyo kipindi cha Ramadhani ilikuwa ni kipindi cha joto kali. Kwa hiyo walikuwa wanakusanya, sio kwamba tu wanafunga, walikuwa wanakusanya kwamba wakati wa joto tuwe tuna maji ya kutosha kwa matumizi yetu ya wapi? Ya nyumbani. Kwa hiyo ukaitwa Shaaban zamani sana. Mwezi wa Shaaban kutoka temani unakuja na bishara njema nyingi sana. Bishara kwanza, habari njema ya Shaaban ambayo ni wajibu kwa kila Muislamu kuijua na ni moja katika faida za darasa la kusoma kema. Imam al-Hajar al-Asqalani rahimahullah anazungumza katika Fathul Bari kwamba walikuwa watu wema waliotangulia mwezi wa Shaaban unapoingia, in kabu ila al-masahib wa ardu zakat. Mwezi wa Ramadhani unapoingia, Waislamu watu wema waliotangulia walikuwa wanainyang'anyia misahafu na kuisoma. Yaani ile neno inkab manake ni ile kwamba chelewa jamani, atakayechelewa shauri yake. Kwa hiyo wanafamia misahafu na kuisoma Qur'ani katika mwezi wa Shaaban. Wa ardu zakat, na ulikuwa ni muda kwa wao mwafaka kwa ajili ya kutoa zaka. Kwa hiyo bishara namba moja ni mwezi wa kusoma Qur'ani. Na baadhi ya wanachuoni wanauita mwezi wa Shaaban kwamba ni shahru esu, shahru esu. Naam. Naam shekhi. Watu wengine wanaita mwezi wa Shaaban ni mwezi gani? Naam shekhi. Shahru qiraa. Mwezi wa kusoma Qur'ani. Wanauita mwezi wa Shaaban shahru qiraa. Ni mwezi wa kusoma Qur'ani. Asa jitahidi. Huu mwezi uwe ni mwezi wa kusoma Qur'ani kwako. Tumsonga tena katika vitu ambavyo havichukuli umuhimu tena katika zama zetu. Ni swala la sifa Qur'ani. Simu hizi zimejaa Qur'ani kila aina. Qur'ani ya Kichina, Qur'ani ya Kifilipino, Qur'ani ya Kiswahili, chapa sijui ya nini, chapa sijui ya kitu gani. Tena wale waliotengeneza wameweka programu ya Qur'an ukifungua kama ni usiku, taa haizimi. Ukienda kwenye kuna msafu mmoja inaitwa nadhani na Android, Qur'an Android kama hicho, ukifungua sura taa haizimi mpaka wewe utakapofunga. Lakini hamna watu wanaosoma Qur'an kupitia simu zao. Misafu msikitini napata vumbi. Labda mtu anaweza kupata mara moja kwa wiki siku ya Ijumaa peke yake, akijaliwa kwenda msikitini mapema akaona wenzake wanasoma Qur'an. Tofauti na hapo, hili swala limekuwa ni tiari, na wallahi hataweza kuwa na umma wenye baraka
kitelekeza Qur'ani. Haiwezekani kabisa. Shekhe ya Qur'ani hata basi soma tu tafsiri yake ujue hiyo. Asilimia kubwa ya Waislamu hawajui Qur'ani. Wala hawajui kuisoma Qur'ani. Tunasalimikai. Asilimia kubwa wazee kwa vijana kwa wakina mama ndio kabisa Qur'ani ni mtihani katika kusoma. Yaani kusoma kujua kusoma ina hata ina kitoza fasali ya Rabbi kama ina sa kusoma tu kawaida kawaida. Jamii kubwa ya Uislamu haijui Qur'ani. Leo hii kanuni za kibinadamu ndizo zinazotukuzwa kuliko Qur'ani. Utasikia katika isa ya Arabu kilo kanya Allah hitha Allah hitha Allah hitha akisema hitha anakusudia kanuni waliweka wenyewe binadamu sio sheria ya Mwenyezi Mungu subhanahu wa ta'ala. Na wallahi leo kama ni sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala umma wote unaishi katika hali salama. Kwa nini? Kwa sababu tungeathirika na yaliyoko ndani ya Qur'an. Leo kuna baadhi ya sehemu na kaa ni jahanna. Huna amani na huku katika nchi ya Kiislamu. Ukiangalia huku unaona kama simba na kumeza. Ukiangalia nyuma unaona simba na kumeza. Huna amani, huna usalama. Shida tu kutoka. Kwa nini? Sababu Qur'ani hamna, ni nidhamu peke yake. La nidhamu. Qur'ani imetelekezwa, haina nafasi tena katika nafsi zetu. Lakini watu wema waliotangulia walikuwa wanauita huu mwezi wa Shaabani ni shahru qiraa, ni mwezi wa kusoma Qur'an. Kwa tujitahidi ndugu zangu katika imani, turudini kwangu. Inawezekana sisi hapa ni wachache, tukarudi tukazinufaisha nafsi zetu. Nenda umuulize ahali yako, mke wako nyumbani, lini ulisoma Qur'an mama? Ah, malkia, ulisoma lini Qur'an? Shida. Na pengine hata kusoma hadithi. Pengine watoto wako hata kusoma Qur'an hawajui. Pengine wewe mwenyewe hawakuona hata kusoma Qur'an. Mwezi huu wa Shaabani ni mwezi wa kusoma Qur'an. Kitu cha pili ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo watu wema waliotangulia kuona vifanya sana ni kutoa zaka. Mwezi huu walikuwa wanajitahidi zaka zote katika majukumu yanayowahusu katika biashara zao, mali zao na kila kitu wanamalizana nayo katika mwezi huu. Kwa nini Waislamu? Kwa sababu mwezi unaokuja ni mwezi wa Ramadhani, msimu wa kipekee wa kuchuma ibada. Hawakupenda kabisa washughulishwe na jambo la aina yoyote katika Ramadhani isipokuwa ni ibada tu basi. Kwa hiyo zile mishemishe za zaka na nini na mahesabu walikuwa wanasimamisha katika mwezi huu wa Shaaban. Ndugu zangu katika imani, tunapozungumza zaka tusijitoe na sisi, lazima tuwemo. Zaka inakuhusu. Kuna watu zaka inawahusu asilimia 500, sio 100, asilimia 500, halafu hawajijui kama wapo. Yaani nafikia mtu ana uwezo wa kutoa zaka atakayopewa yeye. Na wakati yeye anawajibika kutoa. Kuna zaka katika biashara, kuna zaka katika mshahara, kuna zaka katika mashamba ambayo umeandaa kwa ajili ya biashara, kuna zaka ya wanyama. Kwa hiyo utajitathmini wewe mwenyewe ndugu zangu katika imani. Lakini usisahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema fawailu lilmushrikina, moto wa wailu umeandaliwa kwa washirikina, alladhina la yu'tuna zaka, wale ambao hawatoi zaka. Kwa hiyo ukiangalia huu mtiririko wa zaka unawakumba watu wengi ambao hawajifahamu. Na mimi nichukue fursa ya kuwakumbusha zaka katika imani ni kiwango kidogo kilichowekwa na sheria kwa ajili ya kuwatakasa wenye mali. Mwenyezi Mungu anamwambia Mtume, khudh min amwalihim sadaqa, chukua katika mali za hawa matajiri na hawa wenye uwezo zaka. Tutahiruhu, zaka hiyo iwatahirishe watu zakii mbiha, na iwafanye wawe ni wenye kutakata, wasiwe na matatizo yoyote. Zaka ni ifni ya mali zako. Una viwanja vyako 70 huko umewekeza, unapovitolea zaka vinasalimika na ufamizi wa ajabu ajabu Uislamu.
una mashamba yako kiatolea zaka, ile zaka inafanya ile mashamba yawe salama. Una mali zako kwenye benki ukizitolea zaka, unafanya mali zako siwe salama. Lakini wapo hawajui, wanaona zaka ni kufilisika, na hii ni kwa sababu ya kuingia kwenye miamala ya riba mchafu, waliyana billah. Ndugu zangu katika imani, zaka ni kiwango kidogo sana. Na kiwango cha kwanza cha zaka ni mtu kumiliki mali ambayo inafikia thamani ya gramu 85 za dhahabu, kama milioni 9 au milioni 8 na nusu kwa pesa ya Tanzania, sijui kwa Kenya ni ngapi. Lakini ukipiga kwa dola, milioni 9 ni dola ngapi? Kwenye dola 4000 nafika dola 4000. Kwenye dola 4000 za Kimarekani, mpo Islam, kuna watu wanapigwa mshahara hapa dola 1000. Tena wewe ni mshahara mdogo, yani 1000. Na mtu anachukua mshahara yale 1000, dola 1000. Akipiga matumizi yake na nini, akipiga labaki karibu, anabaki karibu na yale 2500. Tuchukulie kwamba akatumia 1500 matumizi yake ya mwezi, inawezekana. Kwa sababu yale 1500 ni dola 400. Ukipiga kwa nyumbani kwamba familia inatumia kwa mwezi dola 400. Taban kutoa matumizi ya shule na nini na kila kitu kwa wanafunzi. Matumizi yako nyumbani. Dola 400 ni takriban milioni 1 ya Tanzania. Kama mimi familia yangu natumia milioni 1 ya Tanzania. Ikiwa kama ni hivyo, basi familia nyingi zimeshakufa. Tutatarajia kwamba matumizi haya fiki huko kwa mtu ambaye tayari ashajiwekea stone ndani ya chakula na nini, basi mshahara ukija ni mambo ya kawaida. Labda haja kujitakia kiharamu. Na kuna wengine wana matumizi ya kujitakia ambayo ni israfu. Anaingia kwenye mall, anaacha yale 1000. Yesha. Anaingia mall. Sasa kama ni wapi, kama ni panda, kama ni wapi, anaingia kwa ndani akitoka, anaacha dola 500. Ya hii israfu. Sasa Mungu anataka nguo ya wapi? Ukipiga hesabu hapa dola 700. Dola 800. Nazungumzia maneno labda pengine kwa sababu ni maskini. Labda pengine matajiri wana matumizi makubwa zaidi. Lakini matumizi lazima yaangalie pia na mfumo wa israfu. Usifanye tabdhiri katika mali yako, kwa sababu ukiwa na israfu na matumizi ya hofu ya pesa, unaingia katika familia ya shetani. Innal mubathirina kanu ikhwana shayatin. Kwa unatumia vitu kwa vurugu, ni wanaingia katika ukoo wa shetani. Sijui watakuwa wajomba humo, sijui watakuwa mashangazi, wallahu a'lam. Kwa hiyo tuhakikishe matumizi yetu yanawekwa katika mipango na mifumo ya sheria ambayo inamridhisha Allah. Upate cha kutoa zaka na kukumbuka ndugu yangu. Ndugu zangu katika imani, zaka ni pesa kidogo sana, dola 4000. Kimiliki dola 4000 zikapitiwa na mwaka, unatakiwa uzitolee zaka. Sasa ukipiga mahesabu, wanaomiliki dola 4000 na zaidi kwenye mabenki, hiyo pesa ina zaidi ya miaka 5. Unatakiwa utoe zaka ya miaka 5. Una pesa sina kwenye akaunti yako zaidi ya 4000, maana tunapozungumzia dola 4000 jamani, ni kitu kidogo kwa watu ambao wana taaluma zao, mishahara pengine ni 10000. Sawa, ya 15000. Wafanya biashara tahadath wala haraj. Kiingia ukaona biashara zake kwa hela ndogo ni milioni 50. Na huyu ukimwona njiani na kazi yake ya kuchanika chanika kobazi za zamani, miguu imepasuka pasuka, unamuhisi ni maskini. Kumbe ni tajiri anatakiwa atoe zaka. Hawa wamu mzangu. Kwa hiyo tujihesabu mzangu katika imani nafsi zetu kabla hatujahesabiwa. Kisha mzangu katika imani, hii ni moja katika ishara njema zinazopatikana katika mwezi wa Shaaban. Watu wajitahidi kusoma Qur'an, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wanao uwezo wa kutoa zaka, basi wajitahidi mipango yao ya zaka waitoe mapema, waifanye mapema, ili Ramadhani kiingia basi iwe ni kufanya ibada tu, wewe ni kufunga swala ya tarawih, masha Allah alhamdulillah, basi wewe uta tasbih tu, subhanallah alhamdulillah, mambo yanakwenda shamaliza. Yeye wewe una mapumziko, jalia kama pika zako za kimaisha, hasa kwa wale ambao wana kazi ambazo wanaweza kujisimamia wenyewe, basi Ramadhani ka
kawe ni kamsingao kwenye ibada. Pia ndugu zangu katika imani, miongoni mwa bishara za mwezi wa Ramadhani ni kwamba mwezi wa Shaabani ni kwamba mwezi wa Shaabani ni mwezi ambao ni mwezi wa saumu. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaabani. Na hii ndugu zangu katika imani inaonyesha jinsi gani dini yetu ilivyokuwa na mpangilio. Kuna watu wanapaparika na kufunga mwezi wa Rajabu. Somo la Rajabu. Sasa muda wa kufunga ni sasa, sio mwezi wa Rajabu. Kama kuna mtu alikuwa anaona anao power ya kufunga, afungi katika mwezi wa Shaabani. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaabani. Katika sahihaini hadithi ya Aisha radhiallahu ta'ala anha anasema, sijawahi kuona mtume anafunga mwezi mzima isipokuwa ni Shaabani katika somo za sunna. Katika hadithi nyingine anasema, sijawahi kuona mtume anafunga sana kama anavyofunga katika mwezi wa Shaabani. Na ikaja hadithi nyingine inayokataza kufunga nusu nzima ya Shaabani. Na haya makatazo wanachuoni wamesema ni kwa yule ambaye anakusudia kuanza kufunga katika nusu ya mwezi wa Shaabani, na sio yule ambaye kaanza mwezi wa Shaabani. Sisi tumeona, yani mtu amekaa anakula kama hivi sasa hivi, anapiga kuku zake na nini na vioroso na nini, ameanza tarehe 15 ndio ataanza. Hiyo ndio imekatazwa. Kwa hiyo mtu kama ameanza kufunga siku moja moja, siku mbili mbili, katika tangu Shaabani inaanza, anaweza kupitiliza mpaka nusu yake akaendelea. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani ni mwezi wa saumu. Kwa watu ambao wanaotaka kufunga sunna za aina yoyote, wafunge katika mwezi wa Shaabani. Ima ni saumu zenyewe za Shaabani kama Shaabani, au ni saumu zake za sunna za Jumatatu na Alhamisi na masiku meupe, au saumu za kulipa, au saumu za nini, kama saumu za Jumatatu na Alhamisi na saumu za kulipa. Hizi hazina muda muayyan, lakini kama mwezi funga kama mwezi, basi vitaidi ufunge katika Shaabani. Mtume alayhi salatu wassalam alikuwa anafunga sana katika mwezi wa Shaabani. Wale wanaopenda sunna za kufunga mwezi wa Rajab, mwezi wa kufunga ni huu wa Shaabani, ambao Mtume alayhi salatu wassalam aliimarisha akafunga mwezi wa Shaabani. Kisha ndugu zangu katika imani, miongoni mwa bishara za Shaabani, za mwezi wa Shaabani, ni kwamba ni mwezi wa kufanya maandalizi ya kufunga vizuri mwezi wa Ramadhani. Yaani wewe somo unaoifanya ni kama vile unafanya arrangement, unafanya mazoezi. Na sisi Waislamu tuna kasumba mbaya sana. Unabashi ibada yenyewe kama yenyewe kavu kavu, bila nyanya, kitunguu, zile kari, zile viungo, vitunguu saumu, mdalasini, iliki. Zinakosekana katika ibada zetu. Tunafanya ibada hafifu, nyepesi nyepesi. Chunguzeni Waislamu tulivyo. Tuanze kwenye swala. Kwenye swala tumewekewa vitunguu, yani machokochoko ya swala. Tumewekewa sunna na rawatib, kablia, baadia, halafu ndio mzigo wenyewe ulio katikati. Si ndio? Yaani kena msikitini uswali na kamili kwanza, utulize pressure. Yaani mawazo na nini na familia yote yaisha kwenye sunna na rawatib. Ukija kutekeleza ile swala ya faradhi yenyewe, uitekeleze kwa natumaini na utulivu. Baada ya hapo tena sio ndio tuna kwenye maisha ya kulika huko na swali za rakaa mbili za baadia, sawa? Halafu sasa ndio ufanye mambo yako. Basi akalu sheni, fanya afkar, kumaliza, nafsi itakuwa na amani, nafsi itakuwa na raha. Baada yako, nenda sana. Utajikuta ibada yako tamu jamani. Utakuta ibada tamu sasa ile. Mwingine anaanguka kwa pressure. Kwa nini kaje msikini mbio na kimbia na wai kaka? Akakwambia nani ukimbie? Vile vile katika somu. Somu Ramadhani ni raha. Somu Ramadhani na starehe. Somu Ramadhani ni msimu wa ibada. Fanye maandalizi mazuri kabla Ramadhani. Kwa hiyo mwezi wa Shaabani ni mwezi wa kufanya maandalizi ya kufunga vizuri Ramadhani.
sitaraji Uislamu kwa mtu aliyezoea kufunga somo za sunna, eza atachoshwa na mwezi wa Ramadhani. Ukamkuta saa 2 asubuhi ameshalala, wanampepea pepe pepea, jamani, maji ya baridi mwajeni kwenye kichwa, wengine si mwingine anatamani kulala ndani ya friji. Yaani hii maana yake wewe ulikuwa una maandalizi yoyote katika kabla ya Ramadhani kabisa? Ulikuwa una maandalizi? Wewe umefahamia tutaanza watu wanafunga na wewe unafunga tayari. Eh, na mimi nimefunga. Kuna wengine wallahu musta'an, wengine hata dakika wa wali. Kuna watu wanafunga somu masaa karibu 20 na anafunga. Yaani mtu amekula chakula saa 2 usiku, si ndio? Au saa 5. Alafu akalala. Kesho atamka amefunga. Kuanzia alipolala somu yake ndio imeanza hivi. Wewe kala kuanzia saa 4, saa 5, saa 6 mpaka kufika saa 10. Alafu anaanza alfajiri yenyewe inachomoza, sasa anaanza somu. Anaongezea ile masaa ya huko. Anafunga zaidi ya masaa 20. Hii somu gani kitesa huko? Yaani Mungu alikwambia tasaharu fa inna fi sahuri baraka. Uone kwamba vile kupoteza muda kutokula damu. Umbe mtu ni nyongonyea, hatukazi kupiga watoto. Usinichezee somu yangu tukumalizia hapo wewe. Ya khi wallahi ifai. Una mtu kabisa somu. Watu najua jamaa akafunga, usimemwona. Hawezi kufanya chochote. Ikifika saa 2 ya kazi, ikifika saa 9 na kusanya mate mdomoni na meza. Isha. Dini imetuwekea mpangilio mzuri wa utekelezaji wa ibada. Kwa hiyo kama mtu alikuwa anafunga mwezi wa Shaabani vizuri, anafanya maandalizi vizuri, Ramadhani ndio kuingia. Mambo sawa. Hebu niwaulize swali hapa. Wale wanaocheza mpira. Kuna mtu anatoka kitandani akaenda uwanjani, misuli yote itashika hivyo. Kwanza aweza atakucheza mpira wewe. Wale watu wa marathon wale wa kukimbia. Siku na mazoezi. Mpaka wanaofanya ibada za kishetani za misitu, wana mazoezi. Hakuna jambo ambalo halina mazoezi. Wale wanaosoma, unaenda unaamka unaenda kufanya mtihani. Hakuna, lazima ufanye maandalizi. Wazungu ndio wanasema hope and success without working hard is just like boiling an empty pot waiting for the soup. Yaani kutamani matarajio na nini, mambo yatakuwa vizuri bila kufanya bidii. Ni kama mtu anachukua chungwa akakiweka jikoni asubiria supu mwenye hani. Haiwezekani. Kwa hiyo mzoga kama mwezi wa Shaaban Allah katufikisha tuko wazima wale, alhamdulillah. Ni mwezi wa kufunga sana na kujiandaa na mwezi wa Ramadhani. Pia miongoni mwa bushara za mwezi wa Shaaban ni kwa sababu ya imani. Muislamu anatakiwa asome somu ya Ramadhani katika mwezi wa Shaaban. Soma ahkamu za somu katika mwezi wa Shaaban. Huyo ni mwezi wa kujiandaa kwa kusoma na kufuatilia durusi mbalimbali, jinsi gani unatakiwa uwe katika mwezi wa Ramadhani. Tofauti na hapo, utaingia Ramadhani kitu mwisho wa siku utakuwa unafanya mambo ya ajabu ambayo hayatakuwa na mfano. Watu wema ndugu zangu katika imani waliotangulia katika miezi kama hii walikuwa wanajitahidi kufanya ibada, walikuwa wanajitahidi kufunga na wakiiga kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha miongoni mwa ushira kubwa pia ambayo inawezekana watu wengi wamegafilika nayo ni kwamba katika mwezi wa Shaaban, ikifika ile nusu ya mwezi wa Shaaban, Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake madhambi yao yote isipokuwa watu aina mbili. Na huu msamaha sio kwa ibada wala sio kwa kufanya chochote Uislamu. Hii ni ofa Mwenyezi Mungu katoa. Kwa nini? Kwa waja wake. Inapofika nusu ya mwezi wa Shaaban, Mwenyezi Mungu anawasamehe waja wake madhambi yote isipokuwa watu wa sampuli mbili. Mtu wa sampuli ya kwanza ni mtu mshirikina. Mshirikina haingii katika huo msamaha. Na mtu wa pili ni mtu ambaye ni mshahi. Mshahi ni mtu ambaye ni mgomvi, ambaye kazi yake ni kugombana, ambaye kakata udugu, hata kuongea na Waislamu wenzake, yeye Waislamu wenzake ni wagomvi wenzake. Mtu huyo asamehewe. Hii ndugu zangu ofa sio tu watu wafanye ibada za nusu ya Shaaban. Hizi ibada zote za nusu ya Shaaban ni bid'a kutufanya. Hamna ibada maalum ya nusu ya Shaaban. Hamna swala maalum ya nusu ya Shaaban.
saumu maalumu ya nusu ya Shaaban. Hii ni ofa Mungu ameitoa kwa waja wake tu basi. Kwa nini? Kwa sababu ya mwezi wa Shaaban. Kinachotakiwa kwa Muislamu ni kujitahidi kuanzia sasa. Kama alikuwa na chembe chembe za ushirikina ushirikina, asiache ili aingie katika huo mkoba wanaosamehewa katika mwezi wa Shaaban. Kuna watu sasa, subhanallah, mpaka leo hii wapo katika ushirikina. Nyumba yake ina mazindiko, nyumba yake ina matabiko, nyumba yake ina kila kitu. Na ni Waislamu kila mwaka lazima aende akatambikia mizimu ya mababu zao. Kwenda kwenye mizimu ya mababu ni kuamini kwamba mtu akifa na kufuka tena anarudi kwa mtu, anaweza kanifaisha na akadhuru, na hii ni shiki kubwa sana. Nyumba nyingi zimeza hazisalimike matizo hayo. Hey, tuende kwenye matambiko ya babu, tuende sisi kwenye nini? Haya yote ndugu zangu ni katika mambo ambayo mwenye mambo haya haingii katika huo msamaha. Angalieni watoto wa Kiislamu jinsi gani walivyovalishwa mahirisi. Mtoto mdogo, kitoto kichanga, kina miaka, kina nusu mwaka, pengine wiki mbili, mvishe usi mweusi, mvishe sijui kitu gani, sijui mifuje, sijui kitu gani, vyote. Ukiona watu wa namna hii, ujue hawa wana alama za ushirikina. Haya, kuna wengine wanakwenda kwa waganga kutafuta dawa ya kumlainisha bosi, bosi anipende, bosi afanyeje. Yote haya ni alama za ushirikina. Wenye matatizo kama haya hawaingii katika msamaha wa Allah. Sio hilo tu, ndugu zangu katika imani. Muislamu yoyote, Muislamu yoyote anayeamini ya kwamba katiba zote za duniani zilizowekwa na binadamu ni bora kuliko Qur'an na Sunna, huyu pia naye ni mshirikina. Kwa hiyo wanasiasa hapa hawaponyo, tunawashauri na tunawanasihi waondoke katika huo msimamo. Unapoamini kwamba katiba ya nchi yako si katiba ya nini, katiba ndio sahihi kuliko ni Qur'an ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mshirikina. Wewe nani? Ni mshirikina. Maana yake unaunga mkono binadamu wahalalishe na waharamishe vitu ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameharamisha na vitu ambavyo Mwenyezi Mungu ameharamisha. Kwa nifanya research katika research yangu kuhusiana na masuala ya familia katika kanuni zinazofanyika ndani ya nchi za Kiarabu. Sawa, nidhamu ahwal shakhsia al-ma'muna biha fi dawl arabiyya. Kwa hiyo ninasoma zile kanuni zote zinazotumika katika nchi za Kiarabu. Zile kanuni katiba. Katika swala la ndoa binti ni haramu kumwozesha mpaka afikishe miaka 18. Nchi nyingi katiba, yani ukiangalia katiba ya Jordan, ukiangalia katiba ya Syria, katiba ya Misri, katiba ya Kuwait, katiba ya Bahrain, katiba ya binti asolewe mpaka awe na miaka 18. Mabinti sasa hivi miaka 12 tu anajua mwanaume nje ndani. Mume wa kumwoa yupo, kwa nini usimwozeshe? Sheria ya Mwenyezi Mungu imeweka mtoto mdogo mdogo wa mwaka miaka 2 mpaka miezi anaolewa. Anaolewa. Tabaan anaolewa kwa kusimamiwa na mahakama ya kadhi. Kuwe kuna maslahi ya kwa yule binti ambaye anaolewa kwa sababu hajijui. Na kuwe kuna maslahi kwa huyu ambaye anaolewa. Sije kwa kizee na miaka 90 cha wabinti miaka 8. Utamdambeka ima wale wazazi. Wao wamekubali kuozesha kwa sababu ya maslahi ya pesa. Kwa hiyo mahakama kama kadhi atasimamia ndoa hiyo kwa kuna maslahi baina ya pande mbili. Sheria ya usu, Aisha kaolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa na miaka 6, lakini kulikuwa kuna usimamizi wa na Mtume. Umeoa sallallahu alaihi wasallam, hutapewa mke mpaka afanyaje? Mpaka, lakini ni mke tayari, ni mke tayari. Leo hii mabinti wadogo napata mimba miaka 12, 13, 14, 15. Mimba ina watoto form 2, form 1, darasa la 7, darasa la 6, darasa la 4. Ona binti yako kawiva kabisa, tunapomwona mashamba ana kile mwozeshe, msimamie, msomeshe. Basi. Lakini kanuni za kikafiri za kibinadamu zinaweka mipaka kwamba hamna marufuku. Kwa hiyo yoyote anayeamini kanuni au sahihi wa katiba hizo
kwamba ndio sahihi kuliko Qur'ani, huyu mtu ni mshirikina. Wa ma aktharuhum ya ikhwana, wingi ulioji wa watu kama hapa. Kwa hiyo ofa hii wanapewa watu ambao sio washirikina, na ushirikina hapo unaingia katika pande zote, ushirikina mdogo na ushirikina mkubwa. Ushirikina mdogo ni kama vile kujionyesha sharia, kufanya ibada zako watu wakusifu, watu wakuona ya mabana hatara, bora waseme wewe haumo, una ikhlasi katika nafsi yako. Maana kuna baadhi ya ibada lazima tuseme sawa, lakini waseme wewe ukiwa msafi. So waseme na wewe tena vile eba, ile kazi yangu umeiona hii, ile hatari umeiona, na safari nilipofanya hivi hatari. Anapewa watoto wako kusifu kwa nini kwenye magazeti na nini na vitu. Ndugu zangu katika imani, watu wengi wanakosea katika hii nusu, kwa sababu hadithi hii wanachuoni wengi wameidhoofisha, lakini al-Imamu al-Albani rahimahullah ameisahihisha hadithi. Ndio maana tunasema ya ofa ya kusamehewa madhambi yote katika nusu ya Shaaban. Na wale watu ambao wamegombana na wenzao, hawaongei, hawasemeshani, hawasalimiani ndani ya ndugu na jamaa, kuanzia sasa tuma haraka meseji yangu pale, sisi binadamu ba tusameheane, tusamsaa kweli. Akubali asikubali, haumu yeye, akubali asikubali, sio jukumu lako wewe. Tuunge udugu. Una dada yako amekuhurumia, hakupendi wewe, mtumie tu kama hata kajalimia basi. Dada kuna kajalimia bwana hapo, wewe kwenye simu yako hawezi kurudishia, miaka yote ndio nitumkayo basi hapo. Mia wenyewe anasema penye udhia penyeza nini, penyeza nini jamani, Waswahili hamna na Abu Hudhaifa, penyeza upia, penye udhia penyeza upia. Wewe unataka namna wewe, penyeza penyeza kwa ikhlas, na Mwenyezi Mungu atakulipa na kupasa hivi. Kwa hiyo tujitahidi ndugu zangu, jamani, hapo mengi ya Shaaban, kwa sababu ni ruhusa bado zitaendelea, nadhani tutakuja wataendeleza zaidi, lakini hizi ni bushra ambazo nilipenda tuzungumze kuhusiana na mwezi huu wa Shaaban, kwa sababu tumbo katika mwezi wa Shaaban tena mwanzo mwanzo. Kwa kama mtu anaweza akadiriki haya yaliyopita, ni fursa adhima. Tumombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie haya tuliyozungumza kuwa ni yenye athari katika maisha yetu, atupe taufiki ya kufanya yale ambayo Mwenyezi Mungu anayapenda na kuyaridhia. Hadha wallahu a'lam, wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa sallam, walhamdulillahi rabbil alamin. Jua tu mtu mfano wa ufupi ana nyumba moja, na inatakikana hiyo nyumba ijipie sana kivipi? Anakodisha nyumba moja ya kukodisha, ataijipia zaka vipi? Tumezungumza katika mambo ambayo tuliozungumza ni kuhusiana na masala ya zaka. Mtu ana nyumba moja ameipangisha, zaka yake anailipia vipi? Kitu cha kwanza lazima ujue nyumba yako ina thamani ya kiasi gani. Sawa, ushajua kwamba nyumba yako ina thamani kiasi gani na mapato unayoyapata ni kiasi gani, hapo ndipo unaangalia, je, hiki kipato kinachotokana na hii nyumba, sawa shaka, pesa zinazopatikana zimeenea au zimefikia kiwango au hazijafikia? Manake sheria ilipoambia Waislamu watoe zaka, haikufanya kwamba mtu akumbuke tu atoe zaka, iliweka kiwango maalum, kikifikia mtu atatoa. Na kile kiwango sio kufikia tu, mpaka kipitiwe na mwaka, ndani ya mwaka mzima ule mzunguko, kwamba ni kiasi gani pesa zangu, pengine imefikia kiwango, lakini baada ya mwaka ukapata matatizo, ukatumia zile hela zikashuka, zikishuka utoe zaka hata sentapo. Yaani kwa kiwango cha zaka ukishuka 100, yaani 100 na kusudia 100 ya Kenya, sio 100 ya au tuchukulie riali moja hapa, riali mbili, basi shati ushaharibika. Kwa bulughu niswab lazima ifikie gramu 85. Unaenda kwa sonara unamuuliza gramu moja shilingi ngapi, atakwambia labda riali hapa, walinunua dhahabu karibu ni jamaa, riali moja ni gramu moja ni riali ngapi, kwenye 110 au 120 na
kwenye 140 kitu. Kwa 140 mfano kama itakuwa hivyo, unaipiga 140 mara 85. Inayotoka ndio mwanzo wa kiwango cha zaka. Sasa ile inayotoka mwanzo wa kiwango cha zaka unakimiliki. Kwa hiyo unakaa nayo kile kiwango kwa muda wa mwaka. Angalia sheria ilivyokuwa na huduma. Kwamba huko katikati unaweza kupata emergency ukatumia. Ukitumia na maana ule mwaka uliopata kile kiwango ukishuka basi. Lakini kuna baadhi ya watu hadamu Allah wanafanya ujanja. Kwa naenda inapofika mwaka na karibu kufikia ile tarehe anatoa zile pesa ima anazikopesha ili apate sababu kwamba kiwango changu hakijafika. Huyu kama huyu hasamehewi katika hili. Kwa hiyo wangu unafanya hesabu za nyumba yako imegharimu kiasi gani, baada ya hapo inaingiza shingapi, halafu kile kinachopatikana ndani ya mwaka unapiga mahesabu kiasi gani unatoa zaka. Kutoa zaka kwa Uislamu ni rahisi sana. Ni rahisi sana. Yaani ikiwa kama ni milioni 10 unaigawanya mafungu 10. Inakuwa milioni moja moja. Yaani hiyo ni mahesabu ya mtu ambaye hajawahi kusoma jamani. Tusameane. Sawa shehe, huko unanipata? Kama ni milioni 10 unazigawa mafungu 10. Kama ni milioni 9 unazigawanya mafungu 10. Zile milioni 9 zile. Ukishazigawa mafungo 9 yote ni ya kwako. Unaweka mfukoni. Kwa kama ni milioni 10 ni maana milioni 9 zote unaweka mfukoni. Unabakia na milioni hii moja. Ile milioni moja unaigawa mafungu 4. Ukishaigawa mafungu 4, yale mafungu matatu yote ni ya kwako, unaweka mfukoni. Kale kamoja kalikobaki ndio zaka ya milioni 10. Tumeelewana? Ina maana katika milioni 10 unatoa 200,000. Katika milioni 10 unatoa 200,000. Na maana milioni 9 na laki gani? Na 700,000 ni mali yako kwa muda wa mwaka mzima. Kwa hiyo unakuta kabisa ni zahari na ni pesa kidogo, na wala zaka haimfanyi mtu awe maskini, bali zaka inamfanya mtu awe madhubuti na awe tajiri na mali yake ni safi. Lakini pia maskini watakupenda, watalinda mali yako. Ni kama unanipa zaka alafu mimi ndio maskini nione shehe mali yako naibiwa, mimi ni asiwezi kubali. Kwa hiyo ile zaka inajenga ukaribu baina ya binadamu, tunakuwa kuna urafiki kwa sababu na mimi ninapata kwa kile unachopata wewe. Lakini wewe kazi yako ni kununua mavex 2018 ni lako, 2019 ni lako, 2020 vex ni lako, yangine 2010 na 2021 yatoka yako yako wewe. Toa zaka. Na wallahi lao kama watu wakuwa natoa zaka, yani dunia ingekuwa salama, watu wangekuwa na amani. Wakati wa utawala wa Umar ibn Abdulaziz, mtu uko na beba zaka unakosa kumpa. Na wallahi watu huu roho ni kwa sababu hela hamna, lakini kama zimekuwa hapo hapo wangeshiba pia. Watu ni shiba wallahi. Angalia ni wifi. Hii wifi hii shabaka internet. Unapokuwa huna unakuwa ni dhaifu, ukipata kidogo nani. Lakini kiwe kwa ndani sasa. Sasa hivi wala hauna shida kwa kuangalia. Hata hizi simu. Kama simu unayo wala una time, sasa hivi unaweza ukaa mtu labda pindi kapiga simu basi. Lakini kama huna, ukipita maduka mzee umetoka mtambo. Kwa sababu wewe huna. Vile vile magari, jamani angalia ni matajiri ni magari, matatu, manne, matano, sita. Hana haja nayo sasa hivi na kuja nini na mguu. Kwa nini? Kwa sababu anao vipo. Vile vile zaka. Kama unatoa zaka, wao sasa zingine hizo pesa hutakuwa na tena. Na hicho ndicho kilichotokea wakati wa Umar ibn Abdulaziz. Mtu anatoa zaka umpe nani? Na kwa sababu kama kuna ikhlas, kila anayepewa na yeye atafanya istithmar. Atanunua bodaboda mfano kama kwa kule kweli. Atanunua mali mfano mje jamani kwa hapa mtiani, bodaboda hapa mtiani. Au kwa kweli, atanunua bodaboda 2 3. Kwa zaka yako. Ina maana bodaboda 2 au 5 ni milioni 7. Au milioni 6. Baada ya mwaka kawaida bodaboda na zao mwenzake atakuwa na bodaboda ngapi? 6. Baada ya mwaka mwingine anatakiwa atoe zaka. Kwa hiyo mambo yanakuwa vizuri. Kwa hivyo kama nimekuelewa vizuri, ikiwa yule landlord mfano pesa anachukua anatumia, landlord ni nani? Mwenye nyumba. Eh.
mwenye nyumba, mwenye mmiliki wa nyumba hii. Naam. Akichukua pesa anatumia mpaka ikizunguka mwaka hakuna chochote kwenye account, hakuna chochote ameweka. Haitakikani atoe zaka. Anatakiwa atoe zaka kwa sababu ile nyumba ni ya biashara. Ah. Ile nyumba ni ya biashara kukae. Kaweka pale ni ya biashara. Ikiwa thamani ya nyumba yenyewe imefikia ifike tolewe zaka. Kwa mtu kadina nyumba milioni 20. Hakai yeye. Kuna kikombe, kuna maglasi, kuna vitanda basi. Wao wapangaje ndio kukaa. Anakia huyo tayari katika ile nyumba yeye ni pesa kaiweka. Akiuza ile nyumba milioni 20 sasa hivi, anauza milioni 100. Kwa hiyo nyumba ni ya biashara, natakiwa hii zinaitwa turugu, turugu tijara. Tukiwa stresa, wamshoma. Mmoja ni sehemu katika mali, ni katika sehemu, ni sehemu katika mali. Kwa kuwa ni sehemu katika mali, ili kutolea zaka lazima uifanyie hisabu, halafu uitolee zaka. Na ni pesa kidogo. Ikiwa serikali yenyewe kama Tanzania sasa hivi sheria mpya, ukiwa na kiwanja chenye nyumba mbili, basi kila nyumba moja unaingia. Iko kwenye nyumba mbili ziko kwenye kiwanja kimoja. Kama ni plot zile ghorofa, basi zile ghorofa ya kwanza unailipia ni nyumba hiyo. Ya pili unailipia ni nyumba. Itakuwa zaka. Kwa hiyo zaka ya nyumba kama sio ya kama ni ya biashara ina haki tu zaka. Naam. Naam. Kwa mtufuwa tena wanachuoni katika zaka ya mapambo kwa mwanamke. Kuna waliosema haijuzu kutolewa kwa sababu yeye ni mapambo. Kuna wengine wanasema inajuzu kutolewa kwa sababu ni zaka, ni dhahabu nyingi, hazina kazi hata ni mamilioni ya hela. Lakini kauli rasmi wallahu a'lam ni kwamba zaka ya mwanamke kama ni zaka, ni dhahabu zake za mapambo hatoi zaka. Lakini kuna baadhi ya kauli wanasema zitolewe. Kama mtu ampata kazi. Ampata pesa nyingi. Kumia kwa 10, 20. Naam. Mwake nini ile pesa aliyopata? Ile pesa aliyopata kumi yake, kwanza ni halali pake, anaitumia katika shida zake anazozitaka. Lakini ikiwa kama imefikia kiwango cha kutolewa zaka, hataweza kutoa wakati ule. Mpaka ipitiwe na mwaka, alafu inaangaliwa ile pesa bado iko vile vile. Kama imeingia kiwango na si jamani, kuna tofauti. Kuna mtu kuweka pesa benki au anazo, lakini hazifanyi biashara, lakini mpunga anao sasa. Mpunga tunajua yote, pesa ni anayo sasa, lakini yeye sio mfanya biashara. Kwa hiyo mtu anaweza kusema mimi sitoi zaka kwa sababu mimi sio mfanya biashara. Ile pesa ile, kwa sababu imefikia kiwango cha kutolewa zaka, ikipitiwa na mwaka, inatakiwa kuchukuliwa kiasi cha kutoa zaka. Kwa hiyo inaangalia ile pesa ambayo umepewa ni pension, kama ni pension kama ndivyo. Kama itakuwa imefikia kiwango cha kutolewa zaka, kutoa na mwaka, inatolewa zaka. Isipokuwa katika vitu ambavyo ni vya matumizi ya nyumbani, kama vile gari, nyumba yako ya kukaa, au shamba lako la kulima, hivyo vitu hivyo. Mpaka unapoachishwa kazi. Sasa pale umeshaachishwa kazi ukipewa, huwa walipia ya miaka yote iliyopita, au ukishapokea baada ya mwaka kama ukutumia ndio walipa? Hapana, kuna tofauti baina ya hukuku na mshahara. Wanachoona wanazungumzia nani zaka ya mshahara na wala sio zaka ya pesheni. Zaka ya mshahara unaipigia mahesabu katika kupokea. Ukitaka uilipe kwa mara moja, sawa, au ilipe baada ya muda ukiona kwamba matumizi yako kutakuwa kuna kinachobaki, sawa. Ama masala ya hukuku ni pesa ambayo hunayo uimiliki, sawa, uimiliki, na inawezekana usijue hata ni shilingi ngapi, sawa. Unafanya kutoka na unafanya kazi kiasi gani, sisi tumekaribu kwamba upewe kiasi fulani. Kwa hiyo unapoipata pale pale, sasa ndio unaangalia matumizi yako wewe kwanza, unataka ufanyaje, pengine unataka kujenga kibanda, unataka kufanyaje. Matumizi yako yote mwaka ukipita ikawa bado iko vile vile, yani hata kama umeitumia lakini bado iko katika mpaka wa ile, yani imeenea ni swala, basi utakuwa uitoleza. Hata kama mwaka utakaofuata itapungua, basi kupungua tena, lakini kipindi kile ulikuwa unatakiwa uitoleza. Shida nyingine, zaka anatoa nani? Zaka anatoa nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala
amebainisha mafungo ya watu wanaopewa zaka. Mafakiri na maskini. Fakiri nani, maskini nani? Wanachoona mtofautisha kwa hao. Fakiri, fakiri jamani, ni mtu ambaye akiamka hajui atakula nini. Sawa, hajui atakula nini? Hana kipato cha kuendelea kwamba pengine hata kama kumtosha kena na uhakika na kipato. Kama wale ndugu zetu wanaofanya bei waka, nini anaenda mtaani, anaenda kubeba mzigo na nini. Huyu ni fakiri. Ama maskini ni mtu ambaye hana kazi. Anayo kazi, lakini ile pesa anayoipata haimtoshi. Ukilinganisha na matumizi yake. Ukisoma katika sura Tulkafi, ameeleza maskini mpaka anamiliki meli. Katika sura Tulkafi, katika yule bwana alikuwa anatafuta meli, wakana waraahum malikun yaakhudhu kulla safinatin ghasba. Wale mabwana walikuwa na meli ya uvuvi, lakini maskini. Kwa hiyo mtu unaweza kuwa na kijali chako, una kipushi, lakini maskini wa kutupa kabisa. Kuna bwana mmoja tulikuwa tunaenda Karaji hapo, akaya na VX ya maana kabisa, VX kweli kweli, la labda ni rais wa Marekani, lakini Haraji Haraji Mgazi Haraji kutoka gari tatu. Mimi wakati naenda nawaza, nilikuwa na ndugu yangu kwa Abdusalam pale, nawaza bwana gari tatu na gari hii, yule ni maskini. Ime iwe ni yake, sio ni yake, bado ni maskini kwa muda ambao kipato chake hakimtoshi. Kwa hiyo unaweza kuwa na mshahara ukawa maskini ukastahili upewe zaka. Ndio maana wale wana matajiri na nini waangalie, kwa sababu kwenye nyondo tu achukua shilingi 200 200 kwa ni baada. Kisho gani? Sio bado zaka, sadaka sadaka tuzie kuwa kuwa huo watu basi basi ile ile inafunika kombe shetani. Apite. Tena siku ya Ijumaa tunaswa na gawa. Jamaa katoa zaka kubwa shilingi 5000. Lazima utafute wataalamu wa sheria wa kushauri namna ya kutoa zaka yenye maslahi na watu. Kama ni kumsomesha mtu, mtu mlipe ada. Kama ni kumpa mtu mkoba, mtu mkoba asaidie na yeye. Kiwa muongezea tena umaskini huo. Kwa hiyo kuna utaratibu mbovu hasa kule makwetu unaotumika vibaya. Ama katika nchi hizi nadhani taratibu unaotumika shukuzani mara nyingi, na anakemea sana kupewa taasisi za Kiislamu ndio igawe au ndio itumie. Wengi wana zaka zinaishia kwenye matumbo. Wakati kuja Sheikh Fauzani jana alisema, wewe zaka yako tafuta kumpa wewe mwenyewe. Vipeleke kwenye taasisi nyingi wanakula. Sawa? Na wana rais wa taasisi tumbo ni ndefu kama hivi. Hajafunga mlango tumbo limeshaingia ndani. Vipi zaka? Wale wale walengwa zingine kuna tenda hapa mpewa zinaoza mpaka wa 70 nusu wa siku zinatupwa. Kwa hiyo kama unacho tafuta mwenyewe akumpa. Na Mungu Mwenyezi Mungu atufanyie wepesi. Swala hili ni muhimu sana, watu wengi wamelisahau. Na tunamwomba Mwenyezi Mungu atunusuru. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. Allahumma ballighna Ramadan. اللهم بلغنا رمضان. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما. اللهم اصرف عنا عذاب جهنم ان عذابها كان غراما. اللهم اصرف عنا سوءا بما شئت وكيف شئت انك على ما تشاء قدير. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. جزاك الله خير.